please use them. Nakushukuru. I thank you, Secretary General. But first of all, ni wapongeze I want Secretariat kwa kufanya side event hii hapa kujadili safari yetu ya miaka 25 ya kuundwa upya kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini pia nipongeze na nitoe asante kubwa kwa wazee wetu akiwemo mzee wetu Yoweri Kaguta Museveni, lakini Daniel Arap Moi, Benjamin William Mkapa, kwa uamuzi wao wa kuanza tena jumuiya hii baada ya kuvunjika huko nyuma, na leo tuna miaka 25. So kwa upande wa swala lako mambo ya climate na matumizi ya clean energy kwa ajili ya kupikia, niseme tu kwamba mabadiliko ya tabia nchi ni wimbo ambao dunia nzima tunauimba, ingawa utekelezaji wake una juu na chini, wengine unatekelezwa kwingine hivyo hivyo, lakini kwa sisi nchi maskini utekelezaji wake mdogo zaidi, kwa sababu kwanza si waharibifu, lakini wanaoharibu hawataki kusaidia tutengeneze. Sasa nikirudi tena kwenye swala lako, niseme tu kwamba masuala haya mabadiliko ya tabia nchi yana gharama kubwa kwenye nchi zetu. Kwa mfano Tanzania, sisi tunatumia 4% mpaka 5% ya GDP yetu kwenye masuala ya kupambana au ya pato la taifa kwenye masuala ya kupambana na uharibifu wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi. Niseme kwa mfano tukiangalia tu swala la upotevu wa misitu, kwa Tanzania kila mwaka tunapoteza karibu ekari 400,000 acres each year. Deforestation zinapotea kwa watu kukata kwa ajili ya kupikia, lakini pia kwa matumizi mengine. Lakini kazi kubwa wanayofanya ni kuchoma mkaa kwa ajili ya kupikia, lakini kuni pia kwa ajili ya kupikia. Kwa kutokana na hayo, Tanzania tumejiengeji kwenye njia nyingi za kufanya marekebisho. Kwanza tumekuja na sera ya kupanda miti, na tukazitaka wilaya zetu, kila wilaya ipande miti 1,500,000 kwa mwaka, 1,500,000 per year kila wilaya. Tumefanya kwa muda mrefu, lakini lazima nikiri kwamba sasa hivi spidi ya upandaji ile ya kila wilaya imepungua, ingawa bado tunaendelea kupanda miti. Lakini jengine ni kwamba ili tuwe na nishati safi na tukimbie matumizi ya nishati safi kama inavyozungumzwa na vikao vya mataifa, mashirika kimataifa, UN huko tukienda, tunakubaliana kuachana na nishati safi, tunazungumza energy transition. Lakini tunapozungumza energy transition, tunazungumza at macro level, sijui matumizi ya viwanda na mambo mengine maeneo haya makubwa makubwa yanayoonekana. Lakini tunapozungumza energy transition, hatuendi kuangalia kule chini kwa wanawake, mabadiliko na environment, uchafuzi wa mazingira au matumizi ya energy chafu yanawadhuru wanawake kiasi gani. Sasa kuna debate mbili hapa, energy safi, energy chafu. Lakini lazima tutambue kwamba hii inayoitwa energy chafu ndio iliwafanya wenzetu walioendelea kufika hapa walipo. Wameitumia kote mpaka wamefika hapa walipo. Sasa wanasema acha, hii ni energy chafu, twende na energy nyingine, ambayo hiyo energy nyingine inataka fedha na gharama kuitengeneza. Sasa kwa sisi Tanzania tunafanyaje kuachana na energy chafu? Kwanza tumeangalia masuala ya upatikanaji wa umeme. Tumechukua jitihada ya kusambaza umeme nchi nzima. Nchi yetu ina vijiji karibu 12,300 na almost vijiji vyote vimepata umeme. Kazi tunayofanya sasa ni distribution, kwa sababu umeme kuingia kwenye kijiji haina maana kila mtu amepata. Kwa sasa ni connection distribution ya umeme wenyewe, ili watu na hasa wanawake
watumie umeme ule kwa kupikia, nishati safi ya kupikia. Lakini mbali na wanawake, vijana nao wanautumia umeme ule ambao ni nishati safi inayotokana na maji, inayotokana na sola, wanatumia umeme ule kujiajiri. Sasa hivi wimbi la vijana kutoka vijijini kuja mjini limepungua, kwa sababu kule walipo wanapata yote ambayo mjini yanapatikana. Umeme ni kupata taarifa, umeme ni kila kitu walichokuwa kikifuata mjini wanakipata kule waliko sasa hivi. Kwa hiyo kwanza ni kusambaza umeme, lakini umeme wenyewe sasa tunautoa kwenye nishati inayokubalika. Kwanza tuna umeme wa gesi, ingawa mataifa yanapiga kelele kwamba hata hiyo gesi nayo tuache, lakini bado nadhani hata na wenyewe mataifa yaliyoendelea bado yanatumia gesi. Kwa niseme nusu ya umeme wa Tanzania unatokana na gesi, lakini pia maji. Tuna mabwawa kadhaa yanayo generate umeme, hydropower. Tuna dam kubwa ile ya Nyerere ambayo inatoa megawatts nyingi kama 2115, lakini tuna dams ndogo ndogo, schemes nyingine Rusumo kule, Ruhuji na maeneo mengine ambayo yanazalisha umeme na wote wanaingia kwenye grid ya taifa, tunakuwa tunapata umeme safi. Lakini pia tuna mradi mkubwa wa umeme wa jua ambao umeanza kule Shinyanga na umeme wa upepo ambao utaanza pale Singida. Kwa tumejipanga kwenye kugenerate nishati safi ili watu sasa, wananchi na wenyewe watumie nishati safi, waache kutumia mikaa na kuni, watumie umeme. Lakini pia kwa upande mwingine, Tanzania tumejaliwa mkaa wa mawe, charcoal, ambao baada ya kuchimba na kuuza, na tunauza huko huko tunakoambiwa ni nishati chafu, lakini tunawauzia charcoal kutoka Tanzania. Kwa hiyo baada ya kuwauzia charcoal, inaacha debris kubwa kule kwenye machimbo. Tumefanyia utafiti yale mabaki, kutoa gesi zile ambazo ziko harmful, na tumetengeneza brigades ambazo sasa wakina mama majumbani katika taasisi kubwa, lakini pia wakina mama wafanya biashara wanatumia hizo brigades ambazo hazina gesi ambazo zinaumiza, hazina harmful gases, ni nishati safi wanapikia. Kwa hiyo tumejitahidi hivyo, lakini lazima niseme kwamba katika swala la marekebisho ya mazingira, sisi kama community, nataka nimshukuru kakaangu Ruto kwamba alisimamia kwa kasi kubwa sana miaka miwili iliyopita mambo ya masuala dunia, lakini hasa alikuwa anatilia mkazo kwenye community yetu East Africa. Lakini nadhani jitihada zile ambazo wao wanafanya sisi tunafanya hazileti yale matarajio tunayo yatarajia. Kwa mfano Afrika peke yetu tunahitaji, au Tanzania peke yetu tunahitaji kama dola bilioni 19 katika kipindi cha miaka mitano kutoka mwaka tulionao mpaka 2030 kurekebisha hayo mambo ya mazingira. Lakini tunakwenda makopo na makopo na makopo, 29, 30, 28, 27, hakuna pesa inatoka, na pesa ikitoka ni ndogo, na inakoelekezwa haikidhi haja ya kutatua yale matatizo ambayo tunayo. Lakini juzi tumetoka Baku COP29, ambapo Afrika iliweka presentation yake, na tukasema tunahitaji kama $1.3 trillion, lakini kilichopatikana ni $300 billion. Kwa niseme kwamba kwenye haya mambo ya mabadiliko ya tabia nchi, lazima sisi kama community tujifunge wenyewe. Lakini kubwa ni kushirikiana na private sector na taasisi nyingine ambazo hazina mambo ya siasa. Kwa mfano, ni muhimu kuimarisha ubia kupata rasilimali mbadala, badili ya zile tunazoziomba kwenye COP peke yake, tuimarishe ubia na mashirika mengine. Kwa mfano, mwezi Januari mwakani 2025 tutakuwa na mkutano wa energy hapa Tanzania, ambao tutashirikiana World Bank, African Development Bank, sisi, lakini na mashirika mengine, Norway, serikali ya Norway na mashirika mengine,
kuja kuhakikisha kwamba out of 700 million wa Afrika ambao hawajafikiwa na umeme, basi angalau ikifika mwaka 2030 wa Afrika 300 wao 300 milioni wawe wamefikiwa na umeme. Na kwa hiyo tutakuwa tumepunguza gap kutoka 700, 300 wakipata umeme tutahangaika na wale 400 waliobakia. Na ni matumaini yangu kwamba mkutano huu utakuja kuzaa matunda kwa sababu umevuta watu wengi kuja na kusikiliza tunasemaje kwenye mkutano. Lakini ushiriki wa mabenki yale ya kiulimwengu, World Bank, African Development Bank na mataasisi mengine, na yenyewe yamevuta watu wengi kuja kutusikiliza. Lakini pia niseme katika hii jitihada ya kuhakikisha Afrika inatokana na nishati safi ya kupikia, mimi kama mwanamke nasimama na ajenda ya wanawake wenzangu. Kwa sababu vifo vya wanawake Afrika kutokana na maradhi ya kupumua, respiratory diseases, ni vingi. Sasa wanaume tatizo lao wanavuta sigara sana, wanapata respiratory diseases. Lakini wanawake tunapata kutokana na kuni na mkaa, gesi zile tunazovuta ndizo zinawadhuru. Sasa kuna haja ya kuangalia tunapozungumza energy transition, twende mpaka kule grassroots, jikoni kwetu tunapopikiwa chakula, tukala tukapata nguvu na afya, na kwenyewe tukuangalie. Kwa hiyo nadhani jitihada hizi zinakwenda kuvuta watu wengi ili tuweze kuondoa hili tatizo. Kwa ufupi naweza nikasema SG kwamba kwa upande wa clean cooking, Tanzania kama nchi tunajitahidi kwenda na hiyo effort kuhakikisha by 2034 80% ya nyumba za Tanzania zitakuwa ziko kwenye clean cooking. Lakini kwa Afrika bado naendelea na jitihada ya kushawishi viongozi wenzangu, heads of state hapa, wanaonisikiliza wengine hapa, waniunge mkono kwenye hiyo mission yangu ya kuhakikisha energy transition inakwenda mpaka jikoni kwetu. Asante sana. Na asante sana. Naomba basi tumpigie mama makofi kwa hayo mawaidha. Mheshimiwa Rais, tumeshukuru sana kwa hayo mawazo ambayo umetutolea kuhusu mabadiliko ya tabia nchi. Tumechukua masomo ya manufaa mno ambayo umetuambia ya kwamba ni muhimu kujumuisha washikadau wote ili tuweze kufaulu kwa malengo yetu. Tumeweza kusikia pia vile umesisitiza ya kwamba ni muhimu kusimama na ajenda ya wamama, na ningependa tupige tena kofi kwa hilo wazo. Tumesikia vile muungano wa Tanzania umeweza kuweka